Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Twaha Mdungi Nyanza. Wengi hupenda kuniita Kanima Love, ni CEO wa Faraja Yangu TV. Leo hii tuko maeneo ya Manzese Darajani. Tuko na mwanamama ambaye yeye atajitambulisha kwa majina yake. Na lakini pia katika hili naomba nikumshieni kitu kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam elimu yake kubwa alipata kwa mwanamama, lakini pia hata shekhi wetu, shekhi wa mkoa Dar es Salaam, Sheikh Walid Al-Hadi, elimu yake kwa kiasi kikubwa alifundishwa na mama yake. Tuko na mama hapa, atatuambia yale ambayo atakayotufaa kwetu sisi kama ukimtazamaji wa Faraja Yangu TV. Na mama, bismillah, asalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kwa majina unaitwa nani mama? Mimi naitwa Bi Mwapifu au Ukti Mwapifu Salehe mwenye mvua. Sawa, Bi Mwapifu au Ukti Mwapifu. Mama, mpaka hapo sasa unatimiza umri miaka mingapi? Mpaka sasa hivi natimiza umri wa miaka 59. 59, mashaallah. Tukizungumzia mama katika hii shughuli iliyofanyika leo, binafsi ni shughuli yako ya ngapi? Hii ni shughuli kama ya sita au ya saba. Kufanyika kwa ukubwa huu? Kufanyika kwa ukubwa huu hii ni ya kwanza. Ila huwa nazifanya, usifanye kubwa ile kila ikifika Shabani, mwezi Shabani 10 la pili, huwa nafanya dua kubwa tu ya wanaume muhali, nani ile na leta watu wa muridi, wanaume wanazikiri na wanawake naita mtu wa muridi wanazikiri. Lakini sasa hivi nimeamua, nimeifanya kipekee, nimeigawanyisha. Nimeanza tarehe 22, nimefanya siku ya wanaume. Nikaweka dhikiri, wanaume wakaja na mashehe walikuwepo. Na leo Jumamosi nikaweka siku ya wanawake. Wanawake wamefika. Nashukuru, nasema alhamdulillah wameniitika na nimefanya shughuli ambayo mimi mwenyewe nimeifurahia. Sawa mama. Ukiwa kwa mara ya kwanza unafanywa mahojiano ndani ya Faraja Yangu TV, unaweza ukatueleza ni fahari gani au ni furaha gani unaojisikia katika moyo wako kufanya kitu hiki? Maana wako wazazi ambao huwa wanaandaa vitu vingi sana kwa ajili ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake, aliyakuwa ni wewe umeamua usiye miongoni mwao ukafanya jambo hili. Hebu tueleze siri na furaha iliyopo ndani yake. Yani na furaha kubwa sana, kwa sababu nilisema kwamba kwa nini nisifanye kitu kama hichi nikiwa naweza. Ukiwa unafanya vitu ambavyo unawachangia watu milioni 500, sasa kwa nini nisicheze na Mwenyezi Mungu nikamkopesha Mwenyezi Mungu nikacheza naye? Nikaona bora nifanye fahari, niwaite wanaume kwa wakati wao, wanawake nikawaita, pia nikawaita na watoto yatima ambao niko nao, tumekula nao chakula wa kunani taasisi ya Faraja, wamekuja hapa tumekula nao chakula, namshukuru alhamdulillah. Basi nimefurahi tu yani. Mama mpenzi mtazamaji, hebu chukua hii elimu ambayo niloipata kwa mama. Mama uliniambia ulikuwa unachangia watu 500, milioni 1, lakini ukaamua ngoja nimkopeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah huwa anakopeshwa? Kwa sababu unavyocheza na Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu lazima atakulipa kile ambacho umecheza naye. Mama tuishie hapo hapo. Allah subhanahu wa ta'ala anakopeshwa. Kwako mpenzi mfuatiliaji wa Faraja Yangu TV, tambua kwamba kile unachokitoa kwa ajili ya kuendeleza harakati za Kiislamu, basi tambua kwamba wewe unaingia mkataba wa deni na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ndani yake Mwenyezi Mungu ametuambia ateketwa sadaka kwa ajili yangu, basi nami nitamlipa pepo. Mama, tuzungumzie katika vizazi vya sasa hivi vya wazazi ambao wengi ufanya mambo mengi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, unalipi la kuzungumza kwa wazazi wa aina hiyo? Kwa kusema kweli, wazazi wenzangu ambao wako nje ya maadili, kwa sababu sasa hivi maadili yamekuwa hakuna kabisa. Yani sio kama zamani tulivyolelewa sisi. Sasa hivi maadili hakuna,
watoto wamekuwa yani wamekosa maadili ambayo yale yanayotakikana, kwa mfano kama mtoto wa kike kujihifadhi, kufanya vitu vya ajabu, yani kujihifadhi kwake imekuwa kama anaona kama ukiwa unavaa majuba nini, yani ukiwa unajifunika ni ukivaa nguo za heshima unaonekana kama wewe hauko sawa. Yani wanapenda ujana kuliko mpaka watu wazima wengine, yani ambao bado mimi naomba tu arudi kwa Mwenyezi Mungu. Nimalizie kwa kusema ujana ni gharama, ewe kijana chunga sana. Nisipende kuchukua muda wako mwingi kwako mpenzi umfuatiliaji wa Faraja Yangu TV. Ulikuwa nami Twaha Hamdu Nginyaza, wengi hupenda kuniita Kan Malavu Brand. Ni CEO wa Faraja Yangu TV, lakini pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadhamini wetu Sifa Tunabawia TV, Omodo Beipoa, KBJ Electronic, Muhammadia Foundation pamoja na Nuri Sabilina kutoka kule Chamazi. Lakini pia kwa wale ambao wanavaa wanapenda kuvaa mavazi ya aina mbalimbali yenye kushaini, na maanisha kwamba kwa Uislamu, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia al-islamu nadhifun, Uislamu ni safi, nadhafu, fa innahu la yadkhulu jannata illa nadhifu. Mtume anatuambia hatuingia mtu peponi hali ya kuwa ni msafi. Basi nenda pale Kanzu Market iliyopo maeneo ya Manzese Argentina, utakutana na Brother Nasri pale, atakuhudumia kwa mavazi yaliokuwa safi.